atahakikisha kwamba vituo vya matibabu vimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi. Kwa siku ya pili, muungano wa Azimio la Umoja utakuwa na peleka kampeni zake bado katika kaunti ya Kakamega, magharibi mwa Kenya. Karibu Hinity on the Media. And of course kituo nambari moja ambacho kinakupa taarifa kwa masaa 28 chini ya saba. Tafadhali subscribe. Siku hii ya leo basi, tarehe 9 Agosti mwaka wa 2022, kwa siku ya pili tarehe 9, kinara wa ODM pamoja na brigade mzima ya Azimio la Umoja watakuwa na tour bado kwenye kaunti ya Kakamega baada ya pojana kuzuru maeneo mbalimbali Likuyani, Vihiga, Lugari na Malava. Na siku ya leo basi watakuwa katika kaunti hiyo ya Kakamega kuelekea ama kuhakishukumba na jipatia fursa ya kujieleza kwa wananchi chini ya siku 31 ambazo zimebaki kuelekea katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9. Habari zaidi tutaendelea kukufahamisha na nitakuwa narejea kuja kukufahamisha maeneo ambayo tutakuwa nazuru. Endelea kusubscribe Hinity on the Media tu namba 1. Jina langu ni Nito Match and of course tajiri wa habari, nakupa habari kwa masaa 28 chini ya 7. Tafadhali subscribe, let's meet to the next video. Msikize kinara wa ODM hapo jana. Tahakikisha kwamba vituo vya matibabu vimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi. Alafu ndani yake kutakuwa na vifaa vya kutibu watu, dawa, daktari na nurses. Umeona vizuri? Pili, Wakenya wote, watoto, vijana, akina mama, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali italipia. Ili kama wako wagonjwa, wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono? Naunga mkono, nione kama mkono hapo. Sawa sawa. Halafu tutaangalia kuna wale maskini jamii ambaye hawana mapato yoyote, hawana chochote. Zangine kuna baa la njaa, watoto wanalala na njaa. Hatutaki kuona kama mtoto yoyote Kenya hii inalala na njaa. Sawa sawa. Tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program ambayo itasaidia hao watu. Jamii wale watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Sawa sawa. Naunga mkono. Ngapa naunga mkono. Mwisho kuna wale wa mama ambao wana watoto lakini hawana mabwana. Hawana mabwana. Single parent mothers. Mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane. Mwingine walioana lakini maisha yakawa mbaya, wakatofautiana bwana yake, wakawachana. Talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana. Nakupendwa sana, nitakuoa. Wakafanya kazi. Wakafanya kazi, mtoto ametokea, kijana ametoroka. Sawa sawa. Unajua hawa mama wanapata shida mingi sana na watoto yao wanahangaika.